Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na leo hii tuko katika viwanja vya Al-Madrasa Tawfiq. Na niko na mmoja ya walimu wa madrasa hii ambao waliwafunza watoto katika swala zima la makamati. Niko naye hapa, tutapiga story mbili tatu kwaweza kufahamu historia yake mpaka kufika hapa Tawfiq, alipitia wapi na kipi ambacho anachojivunia kuwa Tawfiq. Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mimi binafsi sikufahamu, hata pia tazamaji kufahamu kwa majina unaitwa nani na pia fani yako ulipatia wapi na ilikuwaje safari yako mpaka kufikia hapa Al-Madrasa Tawfiq. Kwa majina naitwa Ustaz Muhammad almaarufu Mawjud. Sasa watu wengi wanafahamu hivyo Mawjud al-Kaman. Katika mambo haya ya makamati na mambo haya ya madaris, historia yake ni ndefu. Ndefu mno. Kama tutaanza kuizungumzia hapa, tunaweza tukatake time, tukachukua muda mrefu sana. Lakini katika mambo ya kimtume mtume na nini, na katika hafulati hizi, tukaja tukakutana na Sheikh Kombo. Tukaanza kuwafunza vijana mkamati tofauti tofauti mpaka pamba kwa ilipofikia. Sheikh Muhammad almaarufu Mawjud, watazamaji wanataka wafahamu ni elimu yako kuhusu swala zima la kifani, yani nazungumzia umebobea katika ujuzi wa vitu gani? Maana wako ambao wa ujuzi katika kuimba, wako ambao wa ujuzi katika kupiga violin, wako ambao wa ujuzi kupiga udi. Wewe je, uko vipi katika swala hili? Mimi kwanza kwa sasa sana ninapiga violin au al-kaman. Lakini tukiachana na violin, ninaimba. Na ndo kitu changu cha kwanza kabisa, au ndo fani yangu ya kwanza ambayo nimeanza kuwa nayo. Nimeanza kuimba kabla kila kitu. Nimeanza kuimba kwanza tangu madrasa. Baada ya kujua kuimba nikajifunza nai. Baada ya nai nikajifunza violin. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini baadaye pia nilipita pale chuoni. Kuna chuo kimoja kipo Zanzibar pale kinaitwa The Country DCMA, The Country Music Academy. Kini kwa sasa nadhani kime nani kidogo, yani kuna mambo pale yameingiliana kime stop, lakini nilipita pale kwenye kile chuo nikapata kujua baadhi ya vitu vingine vya zaidi na zaidi kama woods pia nime kuna pia nilipofika pale kuna baadhi ya vitu nikapata kuelekezwa. Kwa katika fani zangu mojawapo za alati, basi napiga naye, piga violin na napiga na udi. Naam Shemudi, kwa kumalizia tunataka tuweze kufahamu ni faida gani au ni kitu gani ambacho unajivunia kufahamu hizi ala, na pia ni kitu gani ambacho ukipende na unakichukia katika hizi ala, Sheikh? Faida ni nyingi. Nyingi sana, ni mno. Kwanza mahaba na watu, watu kukupenda katika kitu. Na nyingi mno. Pia wajua katika kuonesha uwezo wako na ukishakuwa yani umefikia katika kiwango fulani cha kufanya na watu wakakubali, pia na kwa inakutengenezea wewe fursa tofauti tofauti. Kwa hilo nashukuru Mungu, alhamdulillah. Nimeweza kukutana na tofauti, nimeweza kufika sehemu tofauti kwa sababu ya mambo haya ya makamati na alat. Kikubwa katika hili jambo, kila kitu unajua kipo hivi kwamba wenyewe kuna msemo unasema kwamba dunia haijawahi kumkataa mtu anayefanya vizuri. Zipo hasara
lakini hasara haziwezi kushinda faida katika jambo hili la mahamati. Hasara zipo sababu katika moja ya hasara zake, labda katika haya mambo ya mahamati, pengine kuna siku unaweza kufanya kitu usifanye katika ile dhauku au usifanye katika kile kiwango chako ambacho ulichokizoea. Sielewa kwa ukajikuta kuna siku umefanya katika kiwango cha chini, na pengine ile siku watu wasikubali kitu ambacho ulichokifanya. Siku hiyo unaanza kuondoka kama mnyonge. Unaona kitu kama hicho. Yaani hivyo, lakini faida zake ni nyingi. Basi nikiwa katika kipindi chako cha faraja yangu, kama alivyozungumza mwamba Muhammad Mawjudi kwamba faida ziko nyingi kufahamiana na watu wengi, lakini pia kuna hasara ambao hasara yake unakuta unafanya jambo lakini dhauku ukawa huna. Kama mimi ninavyofanya jambo kwa dhauku, nitafurahi zaidi kwa kuwe mtazamaji kuna una subscribe channel hii, una like pamoja na kushare maana yako mengi mazuri ambayo tumekuandalia kwa ajili yako. Kwa haya tu machache, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.